Leo siku ndani ya Madi TV. Mambo yako na Madi. Sitaki kabisa uyaingize kwenye ndoa ya watoto. Sulemani mume wangu. Na kuomba sana sana. Niamini mke wangu. You are forgetting something. Mimi mkubwa kwako kiumbe. Umefuata desturi zote. Wamekuja. Na tutatoa majibu mazuri. Uhuru na garama zake. Jumatatu mpaka Jumamosi. Saa 2:30 usiku. Ndani ya Madi TV.